kinia gani. Amethreaten kila mtu. Amesema mkono yake haijaokoka na amesema ataitumia kufanya kama vile alifanya mheshimiwa Tony. Juzi ilikuwa baada pale kwa mheshimiwa Tony alikuwa amepoteza anko yake, tukakuwa mzuri na akasema yeye kweli ameokoka. Kumbe kweli yeye mkono haijaokoka amepiga mheshimiwa Tony. Mimi najua kuna sheria, tuchukue hiyo sheria na hii kazi ifanyike. Ndio kama mtu ana makosa kusema kweli. Iwe vile mheshimiwa Tony amesema. Mheshimiwa Tony tuko nyuma yako. Sisi kama wakilishi wa serikali tuko nyuma yako, tutakaa kama njia yote ambayo tutaka tukusaidie, tutafanya kazi pamoja ili eneo yetu ya serikali